Karibu tena katika channel ya Bongo Dar Es Salaam TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kucheza tatu mzuka muda wote na uweze kushinda. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa kwanza kupata video yote katika channel hii ya Bongo Dar Es Salaam TV. Na jinsi ya kucheza tatu mzuka uweze kushinda, utatumia utadownload app moja ambayo inapatikana Play Store. Utaingia Play Store hapo. Ukishaingia Play Store hapa, utasearch app inayoitwa Lotrex Fixed League World. Utasearch ambayo ndio hii hapa, ambayo muonekano wake ndio huu. Ndio huu hapa kama unavyoiona. Ukisha download hii, kisha nitakuelekeza jinsi ya kwenda kuitumia. Kwa vile mimi nisha download, nitabonyeza hapa open. Ukishabonyeza open hapa, utabonyeza hapa. Ukishafunguka hivi, utakuja hapa palipoandikwa edit go. Hapa palipoandikwa edit go hapa, kama unavyoona hapa, utabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo, uta edit go za tatu mzuka zilizopita. Utaangalia matokeo yaliyopita ya tatu mzuka. Utaingia Google. Ukishaingia Google hapa, utaangalia matokeo ya nyuma yaliyopita. Kama unavyoona hapa, matokeo yaliyopita ndo haya hapa, kama unavyoona hapa. Kwa vile mimi nilikuwa nishajaza, nitachukua ili nione draw inayofuata. Nitachukua hii hapa 4 4 8 3, nitaenda kujaza, nitaenda kwenye draw, nita edit 4 3 8, nitakuja hapa kwenye draw, nita edit. Nitakuja hapa, nitaandika tarehe ya leo, tarehe 18 Julai 2018. Kisha nitajaza hii. Nitajaza hii 4 8 3. Kuja nitajaza hapa 4 8 3. Kisha kwa vile mimi nisha edit video 50, nita save hapa. Kama uja edit video 50, haiwezi ka save. Kama unaona mimi nisha edit video 50, nitabonyeza save hapa. Kisha nitabonyeza okay. Kisha nitabonyeza hapa verify. Kisha bonyeza verify hapo, nitabonyeza tena okay mpaka hapo. Kisha nitakuja hapa, kisha maliza ku edit hapo, nitakuja hapa kwenye simu iliyoandikwa prediction, nitabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapa, hapa nitaweka 7, hapa nitaweka 19. Kishaweka hivyo, nitakuja hapa, nitakuja nitabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapo, utakuja utabonyeza hapa box iliyoandikwa box single, utabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapo, utaona hapa, utaangalia matokeo yaliyopita huko kwenye tatu mzuka yanayofuata baada ya hapa, baada ya hii 4 8 3. Utaona ndo haya hapa 9 2 6 9 2 6. Tutakuja tukaangalia kwenye app yetu matokeo yaliyokuja ni yapoje. 9 2 6, kama unavyoona hapa 9 2 6 hapo. Ungeweka 9 2 hapa, hizi zote ungeweza kushinda kama unavyoona hapa 9 2 6 yenyewe ambayo ndio hii mpaka hapo. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni.